Mungu awabariki. Karo na niye kire adira uga turenda gavana waigu na uria kagure ucio niwe mutumia turona atuteithie thwe single mother tutire wira biashara ta uga faraini ri no kanjugutheania indo citu ithwe tanie nyendagia sanga niye waigu kire adira kwira de single mother dina ciana icio ithano kire adirenda ude ututeithie ta single mother atumia ria tutari athuri. Na we ni watorona mama yu. Tutireda ohoro wako hura dhuti kage mieno. Kire tureda. Modu ohora kire. Ureka ate ati dhuti. Tutireda dhuti. Ati modu da kwele ate dhuti kanake. Na modu ule osagure dhuti re. Osagure timu anyonyi. MP. Gava natura heo. Waigo kagure. Marito hama letolita kwa Jacqueline wajuro kumaitura rea kage mi Westlands. Idhwe tori arakaru. Nyodo wa Madam Agnes kumoge tege yake kia governor. Idhwe tatumia, togera ere position ine jega, ahe toge tekeu. Todo tatumia idho titotirora guo. No toge heore, matakwa mwadhe masi ya nare na maginya nyobare niwo ugerora. Tureheiro modo kumana na nako, uniare mirowera wa deputy akiora, agezia keruta wera wake. Arariza inasokio hauneke. Idhwe marakara maitone ate, modo da giumaga wera agasokio, kwe kare weo. Idhwe tureda Madam Kagure, onaruga mana independent bado na oto ukumuhe. Daga kue goro na tokuru gama na ketatumia Westlands. Idhwe totiga azura azuti, hau azuti saa. Idhwe tuena MP wito, eto otimu anyonyi, anewa ODM. Kagure toka ona independent na oto kamo, idhwe totirasa agura azuti. Zuti nedaruka guza isie na iraka, totirasa agura azuti. Mimi nasema hivi, mimi na vijana wenzangu, tunaomba Agnes ashikirie tu hapo hapo. Hata kama alinyimwa ticket na akarudi akaenda independent, sisi tunamfuata independent. Hakuna vile Uhuru Kenyatta atatufuatilia, atatuchagulia kiongozi. Sisi tunafuata mama juu tumeona yeye yako na leadership na ajalia na haja complain. Yeye mahali mama amesema tuende left, tunaenda left. Akisema right, akisema anawacha, tutakubali. But akuwa ametuambia tunafuata hii mwelekeo. Sisi tuko na mama vile atakutuambia mahali anatupeleka atupeleke.